kiongozi ameongea presa. Nadhani wao walimfikishia presa ndio walimfikishia vibali. Kiwa ile ya kusema kama nilipana sijui dola 50-50 kwa kila shule. Nadhani wachezaji wenye walikuwa mle kuangaliki paka hivi national team. Umoja atokeze aseme kama nilimpa hata dola 10 au nilisemaga hivyo. Sikuwahi kusema tampa mchezaji. Kwa nini nitoe pesa kwa kuharibu nchi yangu? Kwa faida gani? Nchi ambayo imenilea mimi ni haribu. Siwezi kutoa pesa hata 5 kwa kuharibu. Mimi nitoe pesa kwa kuendeleza. Kama jinsi nilikuwa nafanya nikiwa na dola 50 au 100 naambia mimi namwambia fulani ukinifresha leo tukifunga hii match nakupa hichi. Nilikuwa nakifanya wanajua wenye beki. Nakifanya kwa sababu ya mapenzi ya nchi yangu. Hapana timi nitoe kwa kuharibu nchi yangu. Na wako pale mchezaji gani wote wenye yuko pale aseme kama niliwahi mimi kutoa pesa. Lakini kiongozi walikuwa nimpelea maneno yenye sio kweli. Sio yeye kiongozi alipelekea kwa sababu yeye hakuwepo. Aliambiwa. Na hii nyingine wanasema kama kuna mtu ameandikia hata message jana na ananiambia sasa unaona jiona wewe ni nani mpaka watu washafika mnani washafika wanaweza kuimba limu national eti unawaambia wachezaji wote watoke nje ushangae yona wapi hapa mtu kishaingia mtere unaimba limu national tayari ushakuwa mtere unikiingia unafanya kia kucheza match nani ile hiyo itaki kutokea vitu vitokea vijishani mlimle mvitie tukaenda kucheza kwa hiyo matokeo matatizo na nikaomba msamaha na hivi napatia tena nafasi ya kuomba msamaha siombi msamaha mtu mmoja naomba msamaha nchi yote waraia wote Burundi nzima kwa sababu mimi ndio nilikuwa kiongozi kule kama tazo umetokea kweli nilifanya makosa sikatai nilifanya makosa lakini yeye anasema sio kweli lakini sitaki kurudia hilo swala kwa sababu kiongozi ashaongea sana mimi naacha hivyo siwezi kujibishana na kiongozi yes nafikiri Saido aliyoyazungumza ni mambo ya busara sana tena ya kiungwana kwa sababu sio kila mtu anaomba msamaha lakini yeye amesema japokuwa wameongea mengi mimi siwezi kujibishana na kiongozi nafikiri anamaanisha kinara wa FFB kwa hiyo ni mzazi na hivi sasa anachukua fursa hii ya kuomba msamaha je Saido kuna watu wengi walijiuliza tunapenda kuona sana ukishuhudia mechi za timu ya taifa lakini kwenye mechi ya historia ya Burundi Burundi na Gabon hapa nyumbani haukuwepo vipi? Kweli nilikuwa na nia kufika. Nilikuwa na nia kufika. Ndio maana kipindi mechi ilikwisha siku nilikwenda kuopa kuongeza wachezaji kwa sababu sikutaka kufika pale. Kutokana na maneno ambayo walikuwa shaongea. Sio mara kwanza. Nadhani kuna mechi ile miaka mitatu inapita kama miaka minne waliwahi kuni. Na siku ni itaku zivida kufederasyo na ni kustadi pa wanasema walisema usiingie weye eti unaroga timu ya taifa walisema nilisimulia pale kustadi ya mdo mtu akaona aibu watu akaona aibu watu wanakuja kasema mwache ingie sasa niliufia isitokee tena kuja hiyo mbele ya watu na ni ambaye ni match finali match kapitali patokee maneno baadaye acha ni wasapoti wenzangu nitawatazama kwenye TV match ikiisha ngoja leo tukipata ushindi nitawafuata nadhani wachezaji wenyewe wako mli wanajua kabla ya mechi nimwandikia wao karibu na wachezaji wengi wote nimwandikia yeye anakuraje wanachi kazini tupate ujizgalifi sasa niliufia kwa sababu hata kufederasio maneno yalisemekana kabisa nina uhakika na nimeambiwa anasema kama sijui eti mimi nafanya kama vitu nataka kuwafanyia kibaya kwa roga mimi nilimwambia mpaka kiongozi na nini supply kiza kima kitu kama mimi wananiwazia hivyo na wanasema hivyo waambie wenyewe walete mtu ambaye wanataka atawasaidia wafunge hiyo match mimi nitatoa franga zangu nimpe ili washinde hiyo match wale kama mimi siwezi kufanya ujinga kusema eti mimi nifanye nchi yangu ishinde kwa faida gani tafuta mtu mwenye anajua atawasaidia washinde aje mimi nimpe pesa zangu mimi nimpe ili nchi yetu ishinde yes naona itakuwa birefa kile ndio hivyo tena ni legend nikisema kama ni legend watu waelewe ukisema mpira wa Burundi ukisema soka hapa nyumbani Saido jina la Saido ni Bazomiza lazima utaje Jumamosi lazima utaje wakina Kazadi lazima utaje wakina Selemani hayo majina anapaswa kuwepo hata iweje hayaweza kasaulika kwa namna hii ama nyingine Saido kwenye roho ya taifa kuwe kinomba jamaa zama mimi sio sana na vyuzi kwa nini kija jambo likunda kwa nini jambo jukuri numba zama nani mimi ni zama nani su Shabonda bivuga kwa ikino numba zama yes ni sasa ni wazungiza kabisa tulikuwa tunaongea tunapiga mawili matatu lakini private life kidogo sana ukaribu wako na Saido Rahino ukoje huko safi na nadhani ni nadhani kila mtu anamtambua kama ni rafiki yangu ni close friend yani. Ni rafiki yangu wa karibu sana tena sana. Sana kabisa. Kama hivi wakiuliza Saido ni Bazomiza nani apewe kitambaa kwenye CAN unaweza kumchagua nani? Sisi kapteni si wapo.
Sasa mimi nitachagua yes, sasa mimi kama nani nimchagua. Wanakuuliza wewe. Ah, mimi nitamuuliza aje sasa. Ataniuliza mimi. Hakisikia mbona si captain yupo. Mwenye wataamua ni sawa tu. Kama vile mtu ambaye ulibobea kwenye mambo ya soka, nini kibadilisho kwenye timu ya taifa ambayo utakayoshiriki kule Masi? Kubadilisha? Ama kiboresho zaidi? Hei, lazima ni kujiandaa tu mapema, ujiandae vizuri. Mimi naonesha muhimu, timu nzuri, timu sio mbaya. Japokuwa ni kitu kidogo kidogo tu kugeuza, lakini kocha nadhani na yeye yupo, ndo kazi yake na staff yake. Na nawapongeza sana kwa kazi waliofanya, ni kubwa kweli, ni kubwa kweli mpaka kumalifika. Hapa ni kujaribu tu kuwajiandae mapema na kwa sababu ile ni competition kubwa. Ile sio kama ilikuwa sio zimetoka sana bibi. Waangalie makwenye yalikuwa yalikosekana wayarudishe ili wafanye bora zaidi, na nina uhakika kama kwa hii grupu nimeona Burundi inaweza ikafanya vizuri zaidi ya kisa watu wanavyotarajia. Unaweza ukaenda kucheki hata kuona mechi hata moja kule Masi? Ikiwezekana inshallah nitakwenda kucheki kwa sababu sababu ni yangu ilikuwa sio kucheki, ni yangu ilikuwa enda kujiunga na wengine tena wengine. Na bado muda upo, hajaita kikosi mzee, usijitoe. Ya muda upo lakini si nadhani nisikia wanasema kama walisema kama sijui washapanga sijui, lakini mimi muda wowote nikiitwa niko tayari kusaidia nchi yangu kwa muda wowote. Na kama haikutokeaga tena mimi kurudi, basi itakuwa ni bahati ya nafasi ya wadogo zangu, najua lazima watachezaga tu kama sio wadogo zangu na watoto zangu inshallah. Ukiona mtu amevaa namba 10 kwenye timu ya taifa na jisikiaje? Nasikia raha. Shasira na jitahidi na namba 10 alhamdulillah, nafanya vizuri. Nasikia raha kabisa. Sababu sio ni namba inahitaji kila mtu akiona anaiva huo anatarajia mengi kutoka kwako. Private kidogo inasemekana katika wachezaji ambao wana mkwanja mrefu humo, na unatembelea gari ambayo Runa alikuwa anaitembelea mwaka 2010 kama nakumbuka vizuri. Alafu mambo yako afanya siri, haupendi kuzungumzia mambo yako, azungumziwe sana kwa sababu sijawahi kupita mtaani anionyeshe ile ghorofa ya Saido ile. Sijawahi kuona bali tuna ile gari, hautakagi mambo yako ya private life watu wajue. Si unasikia mwisho sema ni private life. Isha kuwa ni private life. Ni maisha ya privé ya mtu, so siwezi kutaka mtu ajue kuhusu mimi. As long na familia yangu iko sawa na mimi, tunashukuru Mungu. Siku zinaendelea, tunashukuru Mungu, ndio kinatosha. Kuhusu mkwanja, nashukuru Mungu. Si nilifanya kazi na bado nafanya kazi. Sifanyi bure, nafanya kuhusu kuendelea familia yangu na wale ambao watu Mungu alinipangia riziki yao kupitia kwangu. Tunashukuru Mungu, siku zinaendelea tunaendelea. Yes, huyo ni Saido. Nafikiri tumezungumza mengi sana ya kutosha. Nafikiri kwa watu ambao walikuwa wanatufuata hii ni Nico TV, lakini kwa kuagana kabisa, after soka Saido atakuwa nini? Atakuwa kocha? atakuwa komersa? Atakuwa mfanya biashara akimaliza kucheza mpira? Afu kitu kingine unatarajia ama unategemea utaacha mambo ya soka ukiwa na miaka mingapi? Kwa sababu hivyo na 30 na ngapi? Na moja na mbili? Na moja na wiki ijayo, inshallah 32 wiki ijayo. Na kuhusu umesema baada ya soka, tuiache tuwe privé tu, hivyo watu tutaijuaga tuwe surprise tu inshallah. Lakini huwa sitarajii sana mimi maisha yangu kuwa upande wa soka nikimaliza soka. Kabisa, yani inawezekana hata nisikuwaje hata huko tena kabisa. Mimi kama shabiki tu naangalia, lakini hapana kujua. Mbaze sana. Lakini mtu huwezi kujua, anaweza kuwa anapanga hivi lakini kesho mbona anapanga hivi. Duniani panazungumzia wachezaji wawili, Cristiano na Messi, Saido ana mwenzi nani? Wote wanajua. Umoja tu. Wote wanajua, lakini mimi shabiki sana wa Cristiano. Ila wote wako sawa. Ukikutana na mtu amevaa jezi lako limeandikiwa Lion, naonaga sana na picha na Cristiano. Ama ni wao ndio wanaonunulia? Si ziko pako zi watu wanatengeneza na zenye zikutanua mimi kuwa nazo. Nafurahi tu, nafurahi kuna watu wana appreciate kazi yangu yenye nimefanyaga na wao wananisupport mpaka leo, watu wananisupport, nashukuru sana. Na Mungu awabariki waendelee kunisupport hivyo mpaka siku nitamaliza inshallah. Saido, mimi nikubaliani kushukuru sana kabisa kwa mahojiano ambayo tumefanya. Nashukuru pia. Nashukuru na mzidi kuboresha vipindi vyenu ili watu tuzidi kuwa tunaburudika zaidi na zaidi inshallah. Kile chote ambacho ulikuwa unataka kuzungumzia umekizungumza, hakuna chenye nimesahau kukuuliza. Safi kabisa, niko free, yani safi kabisa. Yes, ilikuwa ni kipindi kabisa, mahojiano mazuri sana, tulikuwa pamoja na Saido Nibazongiza. Ukitaka muite Lion, hamna matatizo yoyote, ama mtu ambaye ameshajaza pasipoti yake tayari, mavisa ameshajaza, itabidi abadilishe. Nyuma ya kamera ni Douglas, Nico TV.
kwa pamoja Vivans Emery chao. Please subscribe, please kwenye kengele. Niko TV, usisahau ku like, share na ku comment. Asante sana.